Na mtazamaji wa Jim News TV, hapa ni katika kanisa la TAG ICC Lugalo katika manispaa hii ya Iringa, na kumekuwa na seminar kubwa ya wiki la Pentecoste, na leo ni siku ya kuhitimisha. Na tutakuwa sasa kuzungumza na mchungaji kiongozi wa kanisa hili, atuambie kila ambacho kimefanyika wiki nzima, lakini pia katika siku hii ya kuhitimisha. Karibu sana pastor, mtazamaji anatamani kufahamu yale ambayo yamefanyika wiki nzima mahali hapa. Asante. Mimi naitwa mchungaji Rafael Kitine, ndiye mchungaji wa kanisa la Iringa Central Church au ICC Lugalo, ambalo linapatikana katika manispaa ya Iringa mjini. Na tunamshukuru Mungu kwamba tumekuwa na wiki nzuri sana ya Pentecoste, ambayo ni maadhimisho ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Na kama ambavyo unaweza kujionea mwenyewe ibada ya mwisho katika hitimisho, jinsi ambavyo utaiona katika Jibu News TV. Na kwa ufupi kabisa, tulikuwa na seminar ya nguvu ya Roho Mtakatifu na uamsho, ambayo iliendeshwa na mwinjilisti wa kitaifa anaitwa Bahati Mbilinyi. Na tulianza seminar hiyo siku ya Jumatatu, seminar na maombi na maombezi. Hakika tumeona nguvu ya Roho Mtakatifu ikiligusa kanisa, na ile roho ya uamsho ikitenda kazi katikati ya kanisa. Tumekuwa na nguvu kubwa, mtumishi wa Mungu ameweza kutufundisha mambo makubwa, amelifundisha kanisa mambo makubwa, ametufundisha maana ya uamsho ni nini, ametufundisha nguvu ya uamsho ni nini, ametufundisha uamsho unaambatana na mambo gani, ametufundisha mambo mengi kwa kweli makubwa. Lakini kifupi kabisa, alitupa pia historia fupi ya uamsho, historia fupi ya kanisa letu, historia fupi ya kanisa la Kipentekosti, tangu lilipoletwa na Paul Dia pale Igale na mpaka kufikia leo, na ili kujua kwamba kanisa lipo wapi. Kweli tumemwona Mungu sana katika wiki hii ya Pentecoste. La, pengine mwitikio umekuwaje na hali ya ujazo wa Roho Mtakatifu umekuwaje? La, tumekuwa na mwitikio mkubwa sana. Kwanza tumekuwa na watu wengi waliohudhuria, lakini pia kuna watu ambao wamefunguliwa magonjwa, walikuwa na vifungo mbalimbali ya magonjwa, lakini pia kuna watu wamefunguliwa waliokuwa wanaumwa, walifungwa na vifungo vya giza, wengine kuumwa wamefunguliwa. Lakini kikubwa sana, watu wamepokea ujazo wa Roho Mtakatifu kwa nguvu kubwa, wala sio kawaida. Watu wamepokea nguvu ya Roho Mtakatifu, sio kawaida kabisa. Pengine sasa, nini wito wako? Mimi natoa wito kwa kweli, kanisa turudi kanisa la mwanzo, turudi kwenye kanisa la kitabu cha Matendo ya Mitume. Hakika tukirudi pale, kuna mambo makubwa yatatokea katika uamsho. Tena sasa uamsho si tu kwa kanisa la TAG, sasa hivi uamsho kwa makanisa yote ya Kipentecost. Tunamshukuru Mungu kwamba askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Weston kutoka mbali sasa ndiye mwenyekiti wa umoja wa baraza la makanisa ya Kipentecost katika nchi yote ya Tanzania. Kwa hiyo ninaona sasa lile wimbi la uamsho likitoka si tu likigusa kanisa la TAG peke yake, bali sasa kwa makanisa yote ya Kipentecoste. Pengine sasa mtazamaji anayetazama taarifa hii kwa sasa, pengine anasafiri kuja Iringa kutoka mikoa mbalimbali Tanzania, ni kwa namna gani anaweza kufika katika kanisa hili la ICC hapa Lugalo? Ni rahisi sana. Unaweza ukatufikia kanisa hili kwa namna mbalimbali. Kwanza unaweza ukatufikia kwa njia ya Facebook. Andika Iringa Central Church kwenye Facebook, utatuona na yote tunayofanya katika kanisa. Lakini pia unaweza ukatupitia kwenye Instagram, lakini pia unaweza ukatupitia kwenye YouTube. Ukiingia kwenye YouTube yako ukaandika Iringa Central Church, basi utatupata pale. Lakini pia kanisa letu linapatikana katika manispaa ya Iringa. Ukifika hapa Iringa mjini, au kigoogle, Google tu andika Iringa Central Church, Google itakuelekeza mpaka unapofika hapa kanisani. Lakini tupo jirani kabisa na shule ya sekondari ya Lugalo.